chini cha asha ni hali ya zilimu zilimu esu nabu ya zilimu chukukuna mbele kwa sababu mbukukuna masahu nana chigara gara kara kwa shukuri kuna zilimu zilimu kwa hali ya ikadre wa shifamu wa riwa wa kuri wa hali ya Cloudy, cloudy. Transparent. Yeah. You are good. I will not spank you. Caraca, tá bom. E esse sistema